Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Al-Fatah TV online popote unapotutazama. Tukiwa leo Zanzibar ni Ramadhani ya 28 na unajua fika huu ni mwezi wa kufanya khairati. Tumeona toka Ramadhani ianze waumini wa dini ya Kiislamu wamekuwa wakifanya mambo mbalimbali ikiwemo kukusanyika katika iftari mbalimbali. Leo tukiwa katika maeneo haya ya Chaani katika mkoa wa Kaskazini Unguja, tuko hapa katika kijiji ambacho anatoka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Ayubu. Na Mheshimiwa Ayubu pamoja na mambo mbalimbali ya khairati ambayo amekuwa akiyafanya, leo amekuja kufutarisha ndugu zake, wazee wake, wadogo zake. Hapa ni nyumbani kwao. Waliofutarishwa hapa sio ndugu zake pekee, bali na Waislamu kutoka katika maeneo mbalimbali ya Unguja wameweza kujitokeza kuja hapa, kama unavyoona maandalizi ya eneo, lakini pia na mazingira. Na kwa niaba ya familia na wakazi wa hapa, jamii hapa inatoa shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini, Mheshimiwa Ayubu. Tunawashukuru nyote mliohudhuria hapa, akiwepo mzee wetu Mheshimiwa Balozi Seif Walidi na waheshimiwa wengine wakuu wa mikoa na wengine wote wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Waislamu wenzetu tunawashukuru sana sana sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hii sadaka imetoka kwa kuzingatia tuliingia kwenye mfungo. Vitabu vya dini vinatuambia tunafunga ili tuweze kupitia kile ambacho wenzetu huwa wanakosa mara nyingi wanakipitia. Sasa wakati tumepita kwenye mfungo, tumesema kuwa kuna ambao wanatamani kuwa vizuri kwenye sikukuu kama wenzao walivyo. Kwa kuzingatia hilo, tumesema tuangalie wale mayatima ambao hawana uwezo wa kujimudu, tuwaletee vitambaa pamoja na kugharamikia shughuli zote za kushona, na wao wapate kusherehekea sikukuu kama wengine. Jambo hili sio futarisho tu, bali ni jambo lililoweka alama na furaha katika nyoyo za Waislamu ambao wameweza kuhudhuria hapa. Mgeni rasmi akiwa makamu wa rais mstaafu Mheshimiwa Balozi Seif Walidi, lakini pia watu mbalimbali wamehudhuria hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini akapata nafasi ya kuzungumza na waumini ambao aliwaalika leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai na uzima na kutujalia jioni ya leo kukutana hapa kwa ajili ya kupata riziki ya iftar, na tumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Niseme tu kuwakumbusha wenzangu, ndugu zangu wanachaani, alisema hapa aliyenitangulia wakati wa kutoa shukrani kwamba moja ya jambo lililotukutanisha hapa ni iftar, na iftari hii ina fadhila nyingi kidini, lakini vile vile kidunia ina maana kubwa. Na moja ya maana ya iftar ni kuwakutanisha watu na kuwaunganisha watu, na huo ndo msingi wa uongozi. Kiongozi yoyote duniani anayejitambua, basi wajibu wake wa kwanza ni kuunganisha watu, hapo ndipo maendeleo hupatikana. Naye mgeni rasmi akapata nafasi ya kuzungumza na hadhira hii na akawa na haya kwa waumini ambao wamehudhuria hapa leo. Wewe umefuturisha, hukulisha. Leo nimeangalia kwenye mtandao wanasema kuna tofauti ya kufutarisha na kulisha. Wewe umefuturisha. Nakushukuru sana kwa futari hii ndio tukirimu leo. Kulisha, wangekuja watu na mabenzi nje huko na Prado na Manindo, wale ndio wamelisha, lakini hapa tumeona vijana wadogo hawa, wengine kama hivyo walemavu, wengine hawa ndio umefuturisha. Kwa hivyo tunakushukuru sana, lakini nakumbusha kitu kimoja amekizungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa kwamba sisi tumelelewa katika misingi ya ushirikiano na mapenzi baina yetu. Aliyoonyesha hapa ni mapenzi baina yetu, kukaribisha kufutari pamoja. Tuendelee na utaratibu huo, lakini hapo tujitahidi sana kulinda amani na utulivu wa nchi yetu, amani, utulivu na mshikamano wa nchi yetu. Tukiweza kulinda amani na utulivu na mshikamano wa nchi yetu, tutapata mengi zaidi, maendeleo yatakuja makubwa, kwa sababu wenzetu nchi za nje kama mnaona kwenye ma-TV na ma-radio waliopoteza amani na utulivu wa nchi zao, mnaona wanavyohangaika. Kuna mabegi huku, wanarudi huku na huku.
Sisi Tanzania tuna bahati, viongozi wetu wanajitahidi sana kutuhimiza amani na utulivu. Huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi ambao ukifanya jambo la suna unaandikiwa fardhi, na ukifanya jambo la fardhi unaandikiwa umefanya fardhi 70 nje ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Watu mbalimbali wamekuwa wakifanya kheri, lakini tumekuja kushiriki katika kheri hii ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Ayub, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Alhamdulillah, watu wamekula, lakini watoto yatima wameweza kupata vitambaa, lakini pamoja na uniform za watoto wa skuli. Kila la kheri na Mungu akulipe kheri. Hii ni Al-Fatah TV Online, hatuna la ziada, tukushukuru. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua. Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al-Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al-Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 25577858490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al-Fatah TV Online, dira ya umma.